وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، واستعملنا به سرا وعلانيا، وببركته اقض لنا جميع حوائجنا وجميع ما نحتاجها من الخيرات من أمور الدين والدنيا والآخرة، وتقبل لنا جميع ما نويناها وما ننوي بها في قلوبنا، وتقبل لنا جميع أعمالنا ودعواتنا وجميع ما في قلوبنا وجميع ما نتمنيها ونرتجيها من الخيرات، واجعلها كلها أن تكون خيرا لنا، وإن كانت شرا لنا فأبعدها عنا، ولا تردنا خائبين ولا خاسرين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وبعد، الحمد لله بعد يكم شكور من يعزمك سبحانه وتعالى في لفيلة كم صلية ونمتوم صلى الله عليه وسلم. Tumshukuru Allah ambaye kwamba ametupa taufiki tukaweza kuja kusali salatu dhuhuri na kukaa kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kuweza kuendelea kufunga mwezi mtukufu Ramadhan, ikiwa tuko katika kumi la pili. Zote hizi ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni haki tuseme alhamdulillah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaendelea na darasa yetu. Tulikoma sehemu ambayo kwamba Nabii Musa alikuja kwa baba yao wale wasichana wawili aliowasaidia kuwatekea maji, na akamfanyia ikram, na mzee kwa kushauriwa na watoto wake ya kwamba mlipe huyu, na ni mtu ana nguvu, na sisi hatuna mwanamume wenye kutunga mbuzi. Na baada kwa umeshamlipa kwa haya aliyoyafanya, uandike kazi, manake awe ni mtu wa kutunga mbuzi hapa nyumbani. Na Nabii Allah Shuaib, baada ya kusikia habari za Nabii Allah Musa kumwelezea kuanzia alipokuwa Misri ni mdogo, mpaka kumtia mtumbao kufa, mpaka kukimbia kwa Firaun kuja huku Madian, neno alilomwambia ya kwamba la takhaf najauta min alqaumi dhalimina, usiche, usiogope, hakika umeokoka kutoka kwa watu ambao kwamba ni madhalim, nao ni kina Firaun na watu wake. Tukiendelea mbele, thumma zawajahu bibnatihi ala riayati alghanam. Nabii Musa alikuja Madian, akawa watakuwa na pesa, hata viatu hana, alikuja mguu chuma. Kama tulivyoelezea, alipopata habari kwamba atafutwa kuuawa, alitoka Misri vile vile alivyo. Na katika kutembea muda wa siku nane, kama anavyotuelezea Ibn Abbas radhiallahu anhuma, viatu vile vikakatika, vikapotea, akawa atembea mguu chuma. Sasa akaja Madian na yakatokea haya yalotokea, ikawa ni kuozeshwa binti mmoja wa Shuaib, na kawaida mtu akitaka kuoa lazima toe mahari, na mahari ni vile mtakavyowafikiana. Mahari ni muafaka baina ya mume na mke, ama baina yule mwenye kutaka kuoa na yule waliul amri mwenye mke, vovote vile. Akamwambia, bwana, mimi mahari yangu nataka tu nipatie kofia yako. Tatoa kofia utampatie, harusi itafungwa, nikaa itafungwa.
mimi mahari yangu bwana, hebu nisome suratu Yasini mara moja. Tasoma suratu Yasini, mahari tayari. Alhasil, mahari ni muafaka upande wa mume na mke, mtakavyofikiana ni sawa. Bwana umpata boksi ya tende safari Ramadhani, letele boksi uliyopata, mimi nitakupata mwanangu. Tumeshafikiana kuleta boksi ya tende, mahari mtukue mke. Ndivyo ilivyo manake, muafaka. Na wakati mwingine hutokea bahati kama hizi, watu wapata nizare manake, wapata mahari kwa ubwete kabisa. Utaambiwa ufanye jambo kwa batali na uzito wote, na kwako labda ni rahisi kulifanya, utalifanya pale pale upate mke. Sasa Nabii Musa akawa hana mahari ya kutoa. Shuaib akamwambia, katika hawa wawili mmoja utamuoa na mahari yako utanitungia mbuzi. Sababu mwenye kitabu atuambia, thumma zawajahu bibnatihi, akamwozesha msichana wake, ala riayatil ghanam, kwa kumtungia mbuzi. Utatunga mbuzi kwa muda wa miaka minane, ndio mahari yako. Ibn Kathir anasema walikubaliana tu. Sasa tume hiyo sura ya mahari imeisha, walimuoa, mahari ni kutunga mbuzi. Sasa Ibn Kathir atuambia, qad ikhtalafu fi hadha sheikh man huwa, wanazuoni ama mufasirina waliikhtalifiana katika huyu baba mwenye mke, baba mkwe wa Musa ni nani. Faqila innahu Shuaib, kuna riwaya yasema baba mkwe alikuwa ni Nabii Allah Shuaib, ambaye kwamba alitumilizwa kwa watu wa Madian. Wa hadha huwa almashhuru inda alkathirina, na dalili hii ama kauli hii ya kwamba huyu mwenye wasichana alikuwa ni Nabii Allah Shuaib ndio inajulikana sana kwa wale kwa watu wengi, inda alkathirin. Wa nasu alayhi alhasan albasari, na Hasan albasari pia sema kwamba alikuwa ni Shuaib. Wa huwa manqulun an Malik ibn Anas, nayo pia riwaya hii imetukuliwa kwa Malik ibn Anas kwamba alikuwa ni Shuaib. Waqad aasha Shuaibun umran tawila, na Nabii Allah Shuaib aliishi muda mrefu, umri mrefu, baada halaki qaumihi, baada ya kuangamizwa watu wake, kwa sababu yeye ni nabii alitumilizwa. Shuaib alitumilizwa kwa watu wa Madian, akakana wao, akawapata dawa, waliomkubali walikubali, waliomkataa waliangamizwa, kisha yeye akapata umri mrefu. Hatta adrakahu Musa alayhi salam, mpaka Nabii Musa akaja kumkuta, na alipomkuta alikuwa bado hajakuwa nabii, ni barabara kawaida, walikutana kama sala haya ya kuwasaidia wasichana wake. Watazawaja bibinatihi, na akamuoa mtoto huu Shuaib. Waqila, na kuna riwaya nyingine yasema, innahu ibnu akhi Shuaib, huyu mzee ni mtoto wa ndugu yake Shuaib. Manake huyu mzee amuita Nabii Shuaib ammi. Waqila, na riwaya nyingine yasema, ibnu ammihi, ni mtoto wa ammi yake Shuaib. Manake huyu mtoto, huyu mzee mwenye wasichana, baba yake ni ammi yake Shuaib. Hizo ni riwaya, lazima tuzielezee zilivyokuja. Walaysa huwa Shuaibun nabii, riwaya yasema alikuwa si Shuaibu ambaye kwamba ni mtume, ni mtoto wa ammi yake Shuaib. Lakini kawaida ikija riwaya nyingi, alafu kuna neno yaitwa alqawlu rajih, utapata katika vitabu ambavyo kwamba vielezea jambo fulani, huyu amesema hivi, huyu amesema hivi, mwanachuoni fulani amesema hivi, mwanafaqih fulani, Imam Shafi amesema hivi, Ibn Hanbal amesema hivi, kisha mwisho lakini utaandikiwa neno lenye nguvu zaidi, asema warayul awwal huwa alarjah, na lile la kwanza ndilo lenye nguvu zaidi. Wa huwa alladhi alayhi alkathiruna min ahli tafsiri, na wale ahli tafsir wengi wamesema kwamba baba mkwe wa Musa alayhi salam alikuwa ni Shuaib. Tayib, wa makatha Musa alayhi salam fi ardhi Madyana baada an tazawaja bibnati Shuaib. Nabii Musa alikaa Madian baada ya kumuoa msichana
wa Shuaib wa huwa yar'a al-ghanam, akawa atunga mbuzi. Hatta atamma al-mudda, mpaka akatimiza ule muda waliowagana. Waya asharu sinina, nayo ni miaka kumi, kwa sababu Nabi Shuaib alimwambia utunge mbuzi kwa muda wa miaka minane. Fa in atmamta ashran fa min indik, ni khiari yako kama utatimiza kumi. Kwa hivyo akatimiza kumi. Kwa hivyo hapa tuambiwa kwamba na'lamu anna Musa alayhi salam ishtaghala bi ri'ayati al-ghanam li muddati 10 sinin, li muddati 10 sinin. Nabii Allah Musa alishughulika kutunga mbuzi kwa miaka kumi. Wa kanat ri'ayatu hiya al-mahru, na huku kutunga mbuzi ndio yalikuwa ni mahari yake. Alladhi, ambayo kwamba dafa'ahu Musa, Nabi Musa aliyatoa liqa'a tazawujihi bibnati Shuaib, kwa sababu ya kumuoa ki msichana wa Shuaib. Jamaa, kidogo story. Muhammad, tuangalie darasa kama mna mzungumzo, mwaweza kutoka nje mkazungumza kufuma karudi. Wa idha kana Musa ibn Imran, akiwa Musa ibn Imran qad ra'a al-ghanama, ametunga mbuzi, falaysa aiban, si aibu, ala ahad min an-nasi an yashtaghila bi amthali hadhihi al-hiraf, si aibu mtu kutunga mbuzi, kwa sababu Nabii Allah Musa alitunga mbuzi. Na vipi itakuwa na aibu? Tuambiwa qad kana sayyidul khalq, sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba ndiye bwana wa viumbe wote, alitunga mbuzi. Kwenye hadithi sahihi ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal ma min nabiyin illa wara alghanam, hakuna nabii yoyote isipokuwa alitunga mbuzi. Wakamuliza hatta anta ya rasulullah, hata wewe ulitunga mbuzi? Akawaambia ndio, mimi pia nilitunga mbuzi Maka na huku nikilipwa. Tuambiwa walhikmatu fi riayati alghanam min jihati alanbiya wal mursalina, na hikma ya kutunga mbuzi hawa manabii na mursalina, hiya liyatawaadu ala sakina watawadhu, ili wawe na utulivu na unyenyekevu. Siku zote mtunga mbuzi huwa ni mtulivu na ni mnyenyekevu kwa ile kazi ambayo kwamba aifanya. Waliyakuna dhalika muqaddimatun lisiasati al-umma wa qiyadatiha, na iwe ndio mwanzo wa kujifundisha namna ya kuongoza umma. Kama yakudu ra'i ghanamahu, kama vile mtu anavyotunga na anavyoongoza mbuzi wake, kwa sababu mwenye kutunga mbuzi huwa ana experience chabu chenyewe ya kupeleka watu, kuongoza watu, kusimamia watu, kwa sababu mbuzi wana kazi, taka kuangaliwa, walale, wale watoe kwenye kizizi, wapeleke malishoni, waregeshe, wa huyu ameenda huku, mwingine ameenda kule, mara mtoto amempotea mamake, mtafute mamake alipo, mregeshe. Ni kazi. Sasa ukizoea kazi ya mbuzi kwenye kuongoza rahisi. Na lau ingekuwa ni vizuri katika sharia ya mtu kutaka uongozi, kwanza katunge mbuzi. Wewe utakuwa governor, enda katunge mbuzi mwaka mzima, kisha uje na shahada umetunga mbuzi. Haya, katika sharia za kupata nafasi ya kupigania ugavana ama ubunge, hiyo kuna karatasi ya kutunga mbuzi, na ingesaidia sana hii. Japokuwa watu wangeona madharau, tu vipi mitatunga mbuzi? Mtume sallallahu alaihi wasallam atunga mbuzi, wewe nani usitunge mbuzi? Na umeshaambiwa katika kutunga mbuzi kuna hikma kubwa na kuna siasa kubwa na kuna mafunzo makubwa ya mtu kuweza kuongoza umma. Ndio tuambiwa kwamba wa hakadha al-anbiya ul-kiram, namna hii manabii wa watukufu, intakalu waligura min riayati al-ghanam, kutoka kutunga mbuzi, ila qiyadati al-umam, wakaja wakatunga umma, wakawaongoza umma. Kwa hivyo kuna siri kubwa, mwenye kuweza kutunga mbuzi akafanya kazi hiyo, akipata umma, watu kuongoza kwake, manake ni jambo rahisi sana. Nabi Musa akamaliza miaka yake kumi. Tuambiwa baada an amdha Musa alayhi salam, baada Nabi Allah Musa kumaliza miaka yake kumi, fi ardhi Madian, katika ardhi ya Madian ameishi miaka kumi, ameshamaliza kazi ya mahari yake,
na huku Mwenyezi Mungu amemjalia amepata mtoto na mke wake ana mimba ya pili. Hanna qalbuhu ila watanihi, moyo wake Nabi Musa ukatamani kurudi kwao. Na hii ni kawaida, mtu lazima atamani kwao. Pale ulipozaliwa iko siku utatamani, hata ukakaa kwenye mji mzuri kiasi gani, ukakaa kwenye starehe kiasi gani, iko siku madamu pahali ulipozaliwa ni kwenu utatamani. Wewe keti mfano London, keti Dubai, keti Faransa, nchi yote mzuri, iko siku tutamani kwenu, tutamani wacha niendeze kushamba bwana, angalau nile sima na kuku pale, nile sima na papa. Ndio kaambiwa alwatan watanuka, mji wako ni wako walau ala rasil jabal. Hata kama ni juu ya jabali umezaliwa, iko siku tutamani kwenda kule juu ya jabali kutembea, ukawa hata ni tajiri kiasi gani, una starehe kiasi gani, iko siku tutamani. Kwa hivyo Nabii Allah Musa kwao ni Misri na amezaliwa kule, ameketi Madiana miaka kumi. Hanna qalbuhu, moyo wake ulitamani, ala rujui ila Misra, kwamba ametamani arudi kwa Misri. Alipotamani akaazimia kurudi Misri, maalihi wa waladihi, pamoja na mke wake na mtoto wake. Akaaga watu wakwao nyumbani, akaaga wakweze, ya kwamba mimi sasa nimetamani kwetu, nataka nirudi kwetu. Japokuwa huko ana kesi ameua Firauni amtafuta, na yeye alikimbia, amemaliza miaka kumi, lakini asema mimi nitakwenda tu, madamu ni kwetu nitakwenda mimi. Sasa Nabii Allah Musa akaanza safari ya kutoka Madian kurudi Misri. Wa bainama huwa fi tariqi, Nabii Musa alipokuwa yuko ndiani arudi Misri, fi lailatin mudhlima, katika usiku wa giza tena barida, usiku wa giza ubaridi mwingi. Kwa bahati mbaya Nabii Musa taha fi tariq, akapotea akaikosa ndia kwenda Misri. Falam yahtadi ila suluki fi darbil ma'luf, hakuweza kuishika ile ndia ambayo kwamba imejulikana yamfikisha mtu Misri, kwa sababu ni usiku, giza, ubaridi, na ni miaka kumi hajaifuata hiyo barabara. Akashika ndia ambayo kwamba sio, akapotea Nabii Allah Musa. Nabii Musa kila kijaribu aona afike, atafuta aona mbona sipo, lakini tayari ile yenyewe ameshaitupa nyuma kitambo. Washtadda adh-dhalam walbardu, na giza likao limezidi kuingia na ubaridi umezidi. Mtihani, Nabii Musa amepotea, giza, ubaridi. Kisha lengine ni kwamba wakana timraatuhu hamila, mke wake akawa na mimba. Waqad qaruba awanu wad'iha, na imefika karibu ya kuzaa yule mama, mwezi wa tisa. Mtihani jua mtihani, ndio waambiwa ukipatikana mtihani angalia manabii. Mtihani wote ambao kwamba utakupata haufiki hata robo, hata tembe ya nabii. Nabii Musa amemtukua mke wake, giza, mtoto kwa takubebwa, mke ana mimba mwezi wa tisia. Nabii Musa akawa amechanganyikiwa, manake mara akaa mara simama, nitafanya nini mimi huku nilipo sipo. Wa akhadha yataamalu fil ufuq, Nabii Musa akawa apeleleza katika pambizo za ardhi, manake pale alipo uangalia kule mwisho, pambizoni kule mwisho mwisho, akawapeleleza. La'allahu yara shay'an, henda pengine akaona kitu ambacho kwamba yukhrijuhu min hadhihi alhira, kitamtoa katika mitihani alionayo. Kila jaribu angalia kwa mbali, labda ataona mtu, labda ataona ishara, angalau na mimi nielezee ndia kwenda Misri ni ipi. Kawa haoni. Thumma akhadha, kisha akawa Nabii Allah Musa yatasamau tawila, asikiliza kwa mbali, manake ategesha sikio kama mtu asikia sauti kwa mbali, hisikii vizuri, utaona mkono hivi kwenye sikio ili yale maneno muingie. Sasa kila kijaribu akasikia hivi,
labda kuna sauti temingia ya mtu, hakuna kitu. Hal yasmau hissan, ye tasikia hisi ya mtu, au haraka, ama tasikia haraka mtu atembea, kila kitaisha sikio, hakuna kitu. Tuambiwa ya kwamba, fabeinama huwa kadhalika, alipokuwa yuko katika hali hiyo ya kuangalia mbali kama ataona ishara, ama tasikia sauti ya mtu, idh anasa bijanibi turi nura fahasibahu nara. Mara Nabi Musa akaona upande wa Jabalu Tur, kuna jabali laitwa Jabalu Tur kule, idh anasa, maana anasa ni absara, akaona upande ule wa jabali nura, akaona kuna nur yatoka katika ile jabali. Lakini Nabi Musa fahasibahu nara, akadhania ni moto kwa sababu ulikuwa ni mbali, akaona kuna mwangaza. Mwangaza ulikuwa ni nuru ya Mwenyezi Mungu, lakini kwenye dhana zake akaona kule kuna mwangaza, kuna moto pale. Alipoona moto ama alipodhania ule ni moto, Qur'ani atuambia faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabas au ajidu ala nari huda. Akabwa watu wake, sasa mke wake na ule mwanae, ketini hapa mkusu. Manake makasa meketi ya mkusu, iwaketi. Mkusu tulieni hapa. Inni anastunara, mimi nimeona moto kwa mbali, kumbe ni nuru ile, ya kathani ni moto. Akaambia wateni, mimi ninakule kwenye ule moto, nitakuja kutoka katika ule moto, nitaleta kinga cha moto, na sisi tukoze moto hapa, angalau baridi upungue. Na ndivyo kawaida mara nyingi watu mashambani, kama kuna ubaridi huwashwa kuni, watu wakakara karibu na ule moto, wakapata harara ya moto, ubaridi upungua. Sasa akamwambia mke wake, wacha nende kule kwenye moto nilitafute kuni kidogo na kinga zinga za moto makaa, tuje na sisi tutengeze moto wetu hapa angalau tupate harara ya ubaridi upungue kwa sababu ubaridi umekuwa mwingi. Kisha akamwambia au ajidu ala nari huda, kama sileti moto hapa, labda nitapata katika ule moto mtu wa kutuongoza ndia kutuambia Misri kwa wapi. Kwa hivyo mawili katika moja, katika mawili tutapata moja. Ima nitakuja na moto na sisi tujikoze moto ubaridi upungue, ama pale kuna watu wamesha moto, nitawauliza barabara ya kwenda Misri ni ipi, wataniongoza. Sasa Nabi Musa akawata watu wake hapa, mke wake na mtoto wake, akawa afuata ile nur na huko adhania ni moto. Falamma wasala kariba min jabali Tur, alipofika karibu na lile jabali, Jabal Tur alipofika karibu, raa nura na azima, Nabi Musa akaona nuru kubwa, mwangaza, tena mumtaddan min anani sama ila shajaratin azimatin hunak, ule mwangaza umepanda mpaka mbinguni. Manake umetoka kwenye mti, kuna mti pale, umeanza kwenye ule mti, umefuata mpaka katika mbingu. Fatahayyara Musa warta'adat fara'isuhu, Nabi Musa kashtuka, manake mbona mambo mengine haya, mimi nimekuja kidhani kwamba ni moto nijepate msaada, nimefika ni nur, kuna mwangaza wa nur, kisha mwangaza wenyewe umetoka katika mti umeenda mpaka mbinguni. Nabi Musa katika kushangaa, manake mambo ya maajabu hajawahi kuona, mara akasikia, fasamia khitab Allah azza wa jalla, akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoelezewa na Qur'ani, wa kallama Allah Musa taklima. Kwa hivyo Musa alikuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Mwenyezi Mungu alikuwa akimzungumzisha Musa. Nabi Musa akasikia sauti ya Mwenyezi Mungu ya amuruhu, ya muamrisha, ay yakhla'ana alayhi, avue viatu vyake. Thumma yadkhulu dhalika alwadi almuqaddas, kisha aingie katika ile jangwa lile, hatta yaqtariba min jabali Tur, mpaka akurudie katika ile jabali ambapo kwamba aona kuna mwangaza pale. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala sayukallimuhu, hakika Mwenyezi Mungu ataka kumzungumzisha, wayaj'aluhu rasula, vile vile Mwenyezi Mungu ataka kumjalia awe ni mtume,
thumma yursiluhu ila firauna, ili kisha amtume kwa firauni, liyuballighahu risalata Allahi, amfikishe firauni ujumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndizo aya hizi ambazo kwamba ziko katika suratu Taha, zatuelezea kwamba baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayk innaka bilwadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Hizi ni aya za Mwenyezi Mungu katika suratu Taha, tuelezea kwamba amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, imekuja wewe habari ya Musa wakati alipoona moto? Na hapa imetumika idhraa nara kwa sababu yeye Nabii Musa alidhani moto, ikaja kwa lugha ile ile alivyodhania yeye. Akaambia watu wake, subirini, mimi nimeona moto, tawaletea kinga cha moto ama tutapata uongofu katika ule moto. Falamma ataha, alipoujia ule moto, nudia, akasikia Nabii Musa anajiwa, ya Musa, ewe Musa, inni ana rabbuk, hakika mimi ni Mola wako. Fakhla ana alaika, vua viatu vako hivyo uliovaa. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, wewe uko katika jangwa ambalo kwamba lenye utakatifu, kwa hivyo usiingie na viatu. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia, wa ana ikhtartuka, na mimi Mola wako nimekuchagua wewe Musa, fastami' lima yuha, pulika. Fastami' manake mtu akwambia fastami' ama akwambia istami', ujue maneno muhimu sana katika lugha ya Kiarabu, maneno tofautiana. Isma', asikia, ni usikie tu, umesikia vibaya, vizuri, imekupita pita mengine. Lakini mtu akwambia istami', manake tegesha sikio, kuna maneno muhimu nataka nikwambie. Na ndio samia, amesikia, istama'a, amesikiliza. Kuna tofauti ya kusikia na kusikiliza. Samia, amesikia, labda umepita taa ilikuwa hayakuhusu maneno watu wazungumza na ukasikia. Lakini istama'a, amesikiliza, manake maneno akiambiwa yeye ule mtu ametikisha sikio, asikiliza aambiwa nini, ndio istama'a. Kwa hivyo ndio lugha iliyotumika hapa, fastami', pulika, kwa sababu kuna oda muhimu nataka nikupatie kwa yale ambayo kwamba utaletwa wahi. Akamwambia innani ana Allah, mimi ndiye Mola wako, ndiye Mwenyezi Mungu, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Mazungumzo yalikuwa ni mengi hapa. Baada ya kuzungumzwa haya, Mwenyezi Mungu akamuuliza, wa matilka biaminika ya Musa, qala hiya asaya tawakkau alaiha wa ushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra qala alqiha ya Musa. Kwa urefu na tumeelezea darasa za nyuma. Ala kulli hal, Nabii Allah Musa akazungumzishwa na Mwenyezi Mungu na akapatiwa alama na Mwenyezi Mungu, wa atahu ayatan, na Mwenyezi Mungu akampatia alama, tadullu ala sidqi nubuwatihi, ambazo kwamba zitajulisha ukweli wa utumi wake, ala wa hiya mu'jizatul asa wal yadi, nao alama zenyewe ni miujiza ya fimbo na mkono. Sasa Mwenyezi Mungu alipomuuliza, matilka biaminaka ya Musa, akamwambia aitupe, akaitupa ikawa nyoka, akamwambia khudha wala takhaf, mtukue nyoka wala usiche, sanuidu hasirata alula, tutaifanya vile vile fimbo. Ilikuwa ni ya kwanza. Ya pili akamwambia wa adkhil yadaka fi jaybika, uingize mkono wako katika mfuko, takhruj baydha min ghairi su'i, utatoka mweupe pasina uchafu wote wala magonjwa wote. Kisha akamwambia ayatan ukhra linuriyaka min ayatina alkubra idhhab ila fir'auna innahu tagha. Kwa hivyo akapata vitu viwili, fimbo na mkono. Thumma amarahu an yadhhaba ila fir'auna, kisha Mungu akamwamrisha Nabii Musa aende kwa Firauni, liyad'uhu ila Allahi,
ili amlinganie kwa Mungu. Fatalaba Musa min rabbihi, Nabi Allah Musa akaleta maombi kwa Mwenyezi Mungu, ayyabatha ma'ahu akhau Haruna, ili amtumilize na yeye pamoja na yeye ndugu yake Harun. Liyakuna mu'ina Allahu ala tablighi risala, awe ni mwenye kumsaidia kufikisha ujumbe. Ndio mwenyewe Nabi Musa alipoambiwa enda kwa Firaun, yeye mwenyewe alikuwa ametoka Madian aenda zake Misri, ni kwao. Lakini sasa akaambiwa enda kwa Firaun, na Firaun mwenyewe amtafuta Musa kumuua. Ndio Nabi Musa Qur'an itaelezea kama Mwenyezi Mungu, qala rabbi inni qataltu minhum nafsa fa akhafu an yaqtulun wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Kama Mwenyezi Mungu sawa, umenituma mimi nenda kwa Firaun, lakini nimeua kule mimi na natafuta kuuawa. Kwa hivyo fa akhafu an yaqtulun, ya kwamba mimi nimeua nafsi kwa wao na hucha usijenda kwa Firauni akanua. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yangu Harun huwa afsahu minni lisana, ni mzungumzaji mzuri zaidi, ulimi wake ni mzuri. Kwa hivyo mpange na yeye awe ni mwenzangu, na hii bahati utokee kwa mwingine. Unabii wakapata ndugu wawili, na unabii huu Nabi Musa alimuombea ndugu yake, mjalie Harun mwenzangu, huyo ndugu yangu, akamwombea ikaje tu, manake ni bahati yake aliyeombewa. Na hutokea mara nyingi mtu na ndugu yake akawa ni nabii, hutokea mtu na ammi yake wakawa ni nabii. Kwa mfano Nabi Allah Ibrahim na Nabi Allah Lut. Nabi Allah Lut amuita Nabi Allah Ibrahim ammi, kwa sababu Nabi Lut amezaliwa na Haran. Haran ndugu yake Ibrahim alayhis salam. Sasa angalia, Nabi Ibrahim nabii na Lut nabii, amuita Ibrahim ammi, na unabii wao ulikuja wakati mmoja. Yeye Lut kwa upande wake na Ibrahim uko upande wake. Ndio wale malaika walipopitia kwa Nabi Ibrahim walikuwa waenda kwa Lut kuangamiza kijiji cha Lut, wakaja kwa Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim akawa atengezea, ameenda kuwatindia ng'ombe, akawatengezea nyama choma mzuri, alipowaletea wakakataa kula. Nabi Ibrahim fa aujasa fi nafsihi khifa, akaanza kuogopa, mbona watu hawa hawataki kula, ina gani, mbona siwaelewi hao? Ndio akamwambia Nabi Ibrahim ya kwamba sisi si watu, ni malaika, tumekuja tu kwa sura ya binadamu, tuenda kwa Lut tuangamize watu wake kwa sababu wamekataa kusikia. Hawa walikuwa ni mtu na mmi yake. Kisha kuna mtu na mtoto wake kupata unabii, mfano Nabi Allah Zakaria na Yahya. Nabi Allah Zakaria alipatiwa bishara na Mwenyezi Mungu, inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Huyu Nabi Zakaria baba mtoto wake Yahya ni nabii, tokea hiyo ni bahati pia hiyo. Kisha kuna unabii baba mtoto baba babu, mfano Nabi Allah Yusuf ni nabii, baba yake Yaqub nabii, babu yake Ishaq nabii. Hiyo ni bahati yake, hii ni bahati tokea. Kama vile wakati mwingine sisi tu binadamu kawaida tutakuta mtoto na ana cheo, babake ana cheo, yeye ana cheo, yeye na ndugu yake cheo, kutokea. Na unabii pia ulikuja namna hii, kuna watu walipata bahati. Nabii Allah Ibrahim nabii, mtoto wake Lut mutaamin nabii. Nabii Allah Zakaria nabii, mwanae Yahya nabii. Nabii Allah Yusuf ni nabii. Nabii Allah Yusuf nabii, babake Yakubu nabii, babu yake Ishaq nabii. Kwa hivyo na Haruna alipata unabii kuombewa na ndugu yake Musa alayhisalam. Wakatoka, Nabi Musa akatoka, akawa sasa ameshapatiwa unabii rasmi, enda kwa Firaun, na ndugu yake Haruni yuko wapi? Misri. Na tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshampelekea wahi Nabi Harun kwamba ndugu yako Musa iwaja, mutashikana muende kwa Firaun. Sasa Nabi Allah Musa akawa ameshapata ujumbe Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu akampatia njia rahisi ya kutoka. Maanake hii ni ilikuwa ni hikma Mwenyezi Mungu, kupotea kuchelewa ulikuwa ule wakati wa kupata unabii bado, mpaka alipofika wakati akapatiwa unabii na utume, akaambia haya ndia ni ya kwenda Misri, shika ndia uende Misri. Nabii Musa akatoka moja kwa moja akaenda Misri.
namna alivyoingia Misri, inshallah tutajua kesho aliingia namna gani na walipambana vipi na Haruni na safari ya kwenda kwa Firaun ilianza vipi. Mwenyezi Mungu ajalie mna alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Sheikh Ustaz, kuna ziada? La ilaha illa Allahul Azimul Halim. La ilaha illa Allah Rabbul Arshil Azim. La ilaha illa Allah Rabbus Samawati wa Rabbul Ardi wa Rabbul Arshil Karim. La ilaha illa Allah Rabbul Arshil La ilaha illa Allahul Azimul Halim. لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش ورب العرش الكريم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. نبي الله يوسف كتك كومشان.